I online classes are stressful. What? You don't even. Actually, we all understand. I don't understand anything. Alafu ati wanatuambia tuanze exams na waje tusomeshe. Mimi sijadi famaze buda ananikazia, lazima nisome. Buda ni girly, so how can we? Like, imagine we just not to. You're serious? Exactly. And again, guys, imagine for me, I'm doing 6 units and I have to do exam. I'm doing 4 units and there are projects. Yeah, exams. Wow, that's serious. Oh, yes. I don't. I'm mambo vipi? Babe. Nitafutana kaya la data iga. Vipa, leo hata mmesimama karibu na building yangu. Wow, hii building ni yako? Wewe na mimi uko miani? Unajua hata babangu ana marriage ropa zenye zinatanga hapa zote. Sini za babangu. Basi unabidi. Unajua lazima upige walk ndo hata si nikuwa kutafuta tu. Nikasema at least hata naweza patana naye hapo kwa barabara. So what do you do? Na venye ako mdogo ako na hii building yote ukijana. Mimi na mimi ndo ule nene manager KFC. KFC in full. We have Kilimanjaro. Yeah, you Kilimanjaro sasa. Oh, yeah. Wow. Are you the son or only? Sasa baby. Yeah. So yeah. Najua tu nataka na namba yako alafu usinifanyie phone. Hata nitakupeleka kwa nyumba at least ukunywa chai hivi. Gai, wewe unaishi kwa hii building? Hii ni yako? Huko hata ni ule shosha yangu ndo tulipata hii nyumba. Nataka tukae huku. At least mkunywe ka juice. Na muintroduce hadi kwa shosha yangu. Niseme huyo ndo dota hilo. Lakini wow. Unajua nini manga namba kila siku. My sister is lucky. Wewe yeah. Sume yangu. Can you take us? Si utupeleke? Peleke tupadani. Shosha iko area. Nimesahau key. Kwa. Unajua ile key spare nimesahau kwa nyumba. Alafu ni bodyguard huko. Wewe. Ane ya my bodyguard. Ni bodyguard. Kuna bodyguard. Wewe. Unasema kwetu ni kwenu hata una adabu. Season 2 to end us to waste your time. Bro, you're No.